إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. عباد الله، ما هي موانع قبول الحق؟ ماذا يمنع الإنسان من قبول الحق والثبات عليه والعمل به؟ اعلموا أيها المسلمون أن هناك موانع تمنع الإنسان من قبول الحق. المانع الأول الجهل به والعياذ بالله. Ndugu katika imani, ni yapi mambo ambayo yanamzuia mja wa Allah tabaraka wa taala kuikubali haki iliyokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kuifanyia kazi na kuifuata na kudumu juu ya haki kama ile na kushikamana nayo? Kaeni mkijua, watukufu wa kiimani, ya kwamba kuna vizuizi vingi vinamzuia mja na kushikamana na haki na kuifuata haki na kuifanyia kazi na kudumu juu ya haki. Kizuizi cha kwanza, aljahlu, ujinga. Aljahlu bilhaqi yamna'u al-'abda min thabati wal-'amali bihi. Kutoijua ile haki ni sababu miongoni mwa sababu kuu za kumpelekea mja kuikataa haki kama ile na kuipinga na kutoifanyia kazi, kwa sababu hajui. Tunaposema ujinga, hatumaanishi ujinga kwamba hajasoma. Hapana, anaweza kawa mtu amesoma sana akafika katika viwango vikubwa vya juu kabisa vya kiusomi, lakini ujinga inayozungumzwa hapa kulingamana na ulama wetu ni ujinga wa kutojua. Aljahlu bikhuturati ma huwa alayhi min khuluqi, au aljahlu binatijati ma yud'a ilayhi min khairin.
ni kule mtu kutojua madhara ya yale makosa ambayo anayafanya, ni kule kutojua matokeo mabaya ya kile kilichokatazwa na sheria. Sasa anapokuwa mtu ni kwamba hajui madhara na mabaya, matokeo mabaya ya kile kilichokatazwa, anapokosa kujua hilo, anakuwa ni mwenye kuingia katika makosa kama yale. Sio kwamba si msomi, anaweza akawa ni msomi mkubwa, lakini kuna jambo lingine linazungumziwa kwamba kuna matokeo. Sasa kule kutokubali ya kwamba haya ambayo nayafanya yana matokeo mabaya mbele ya Allah, hujui hilo, itakupelekea wewe kutoacha hayo mambo, itakupelekea wewe kufanya yale yaliyokatazwa. Wewe ni mjinga kipindi hicho, kwa sababu hujui mabaya ambayo yatatokamana na kile unachokifanya. Upande wa pili, aljahlu bilkhair wa natijatin hasana min alamali bima amara shari'u, ni kule kutojua faida kubwa mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala ameandaa, amewawekea wale ambao watafuata maamrisho yake wakakatazika na makatazo yake. Unapokosa kujua mazuri ambayo Allah amemwekea yule atakayemsikiliza akamfuata alivyoamrisha, unapokosa kujua mazuri ambayo Allah ameandaa, unakuwa wewe ni mwenye kukataa haki, unakuwa wewe ni mwenye kuacha yale ambayo Allah ameamrisha, kwa sababu hujui faida ya kufuata, hujui madhara ya kule kukhalifu. Jambo la kwanza liweke akilini, aljahlu, ujinga. Na inapozungumzwa ujinga, sio kwamba wewe sio msomi, ni kwa kuwa wewe hujui Allah ameandaa kitu gani kwa yule ambaye atamkhalifu, hujui Allah tabaraka wa taala ameandaa mazuri yapi kwa yule atakayemtii. Ukiingia katika suratul Hajj aya ya 3 na aya ya 8, na hapo katikati, chukua muda wako, ebu pasome hapo, lakini kwa sababu wa muda wangu mimi na kwenda katika point moja kwa moja. Aya ya 8 inashikamana na aya ya 3 kulingamana na maelezo na tafsiri. Aya ya 8 katika sura hiyo, Allah tabaraka wa taala anasema, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Wako watu katika wanadamu wanazungumza kumuhusu Allah tabaraka wa taala, wanamsemea Allah yale ambayo Allah hakusema, na yale ambayo Allah ameyasema wanayakanusha, wanayakataa. Maajabu makubwa. Lakini watu hawa Allah anasema bighairi ilm, elimu hana kunako haya ambayo anasema, wala huda, hakuna mtume ambaye anamfuata hana hadithi, wala kitabi munir, hana kitabu anachokifuata katika vitabu viliyoshushwa na Allah tabaraka wa taala. Bimaana mtu yule elimu, yani akili timamu ya kuwa na ilmu ya Allah tabaraka wa taala hana, dalili kutoka katika maneno ya mitume wa Allah hana,
dalili kutoka katika vitabu vya Allah hana, lakini ni mbishi, anapinga haki, anairegesha, anajadiliana, anakataa. Hana elimu, hakuna mtume anamfuata, hakuna kitabu anachokifuata. Tafsiri moja tu kwa zile nyingi. Tuingie kwa Ibn Kathir. Ibn Kathir rahimahullahu anasema chini ya aya hii, anasema lamma dhakara tabaraka wa ta'ala hala dhulali aljuhali almuqallidina lighayrihim wa hiya qawluhu ta'ala wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Dhakara ta'ala hala du'ati ila dhalali min ru'usil kufari wal bid'i faqala wa minan nasi man yujadilu fillahi bighayri ilmin wala huda wala kitabin munir. Anasema Ibn Kathir, Allah tabaraka wa ta'ala alipotaja hali ya wajinga kabisa, totally tamaman, dhulali tena waliopotea, almuqallidina lighairihi, wenye kuigaiga tu wenzao. Tahadhari hali hii, Uislamu haiendi hivyo. Wajinga waliopotea, wenye kuiga wenzao, wanafanya mambo kwa sababu wengine wanafanya. Ukimuuliza dalili hana, mtume alisemaje hana, Mwenyezi Mungu anasemaje hana, lakini yeye yuwafanya mambo kwa sababu watu wanafanya. Pasina elimu, jahil. Ibn Kathir anasema aya ya 3 katika suratul Hajj inawazungumza watu wa kawaida, wafuasi, wanakwenda wao na upepo. Watu wanakwenda hivi twende, watu wanarudi twende. Hana dalili, sio kutoka kwa Qur'ani wala hadithi wala mwanachuoni. Katika aya ya 8 anasema Allah sasa anawataja wale madaia, wale walinganizi ambao wanalingania wenzao, wanawalingania watu katika upotofu, na watu wale hawana dalili kutoka katika maneno ya mitume, kutoka katika maneno ya vitabu vya Allah, lakini ni walinganizi, wanaitwa duatu dhalala, wanalingania wenzao katika upotofu. Yani mtu analingania watu wafuate batili, wawache haki, na anajua ya kwamba haki ni kadha wa kadha, lakini analingania watu wafuate kinyume. Ni wangapi leo ambaye anasisitiza tena nakataza kwamba usiwasikilize hao, usimsikilize yule, nifuate mimi. Analingania watu wafuate dhalali, wafuate upotofu, lakini kwa sababu watu wale ni wajinga, Mwenyezi Mungu alivyosema, watafuata wala hawaulizi dalili, la min al-Qur'an wala min as-sunna wala min aqwali al-ulama'i al-kibari al-mu'tamadin, yattabi'una kal-umyi, watafuata kama vipofu. Kwa nini? Yattabi'u kulla shaytanin marid, anafuata yale ambayo ni ya dhalala, ya batil, ya kipotofu, mambo ambayo yana khalifu ya Allah, wanayachangamkia mno. Ukileta haki, watu wanasimama, wanajadili, wanabishana, hawataki kukubali. Jambo la kwanza, sababu yake ni ujinga, ya kutojua matokeo ya watu kukubali, na ujinga wa kutojua madhara ya watu kukataa.
katika sahihi Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law ya'lamu al-mu'minu ma 'inda Allahi min al-'uqubati ma tami'a ahadun bi jannatihi, wa law ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allahi min ar-rahmati ma qanafa ahadun min jannatihi. Abu Huraira katika sahihi Muslim anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, akaambia watu, laiti muumini angelikuwa anajua yale ambayo Allah ameandaa kutokamana na adhaba kali ambayo itawafika wenye kukhalifu amri ya Allah, laiti wewe mu'min ungelijua adhaba ambayo Allah ameiandaa, hungelijaribu hata siku moja. Lamma tasahala, ulama wanasema angelizembea hata siku moja kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Atungelimpata mtu mwenye kuacha swala, atungelimpata mtu sijui mwenye kuchukua riba, sijui mwenye kwenda kushirikisha, sijui mwenye kulewa, sijui mwenye kuzini, sijui mwizi. Hatungelimkuta mtu huyo. Sababu yote ni nini? Lau ya'lamu, laiti angelikuwa anajua. Kinyume chake hajui. Na hii ndio tafsiri ya Ibn Abbas. Ibn Abbas anaonelea kwamba kila mwenye kumaasi Allah ni jahili mtu huyo na Allah, hamjui Allah vizuri, ndio kwa maana ana maasi. Mtume anasema lau kama mungelijua adhabu ambayo Allah ameiandaa, hangeliketi mmoja wenu akategemea ile imani yake akasema kwamba bora mimi Muislamu. Watu wangelikwenda mbio kufanya matendo mema, na watu wangelitahadhari maasiya ya Allah tabaraka wa taala, lakini kwa sababu hatujui, ndio munaona hali zetu ni kama hizi za kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Ramadhani mpaka Ramadhani. Pamoja na kuswali madhambi utahesabu, utachoka. Kwa nini? Kwa sababu hatujui. Mtume anasema lau ungelijua hatungelifanya mzaha. Lakini upande wa pili anasema walau ya'lamu al-kafir, na laiti angelijua yule kafiri rahma ya Allah, mazuri ambayo Allah ameandaa kwa ajili ya waja wake wema waliosimama msimamo ya sawa, ma kana kwa ahadun min jannatihi, angelikata tamaa hata siku moja, angeliwajibika, angefanya bidii na yeye asikose ile kheri. Sasa angalia wewe mu'min, ina maana kwamba waumini wengi huwa tumeketi tukasema kwamba sisi waumini bwana, sisi Waislamu bwana, yani tuna matarajio makubwa kwamba pepo yetu sisi. Na upande wa pili kafiri, yeye kwa sababu hamuamini Allah, akili yake inamwambia kwamba hayo ambayo yanazungumzwa kwamba sijui kuna pepo, sijui kuna janna, hayo ni ya Waislamu na Mungu wao huko. Mimi na Mungu wangu hayo hayanihusu. Kwa hivyo yeye huwa hana pupa na raghba na haya ambayo tunazungumza. Sasa ndio Mtume anasema lau wewe Muislamu ungelijua adhabu ambayo Allah ameiandaa, ungelifanya mchezo, ungelifuata, ungefanya mzaha. Na yule mnaye asiamini, yule angelijua kheri iliyoko kwa Allah, angelibaki huko, angelibaki huko aliko, angekuja huku kwa Allah.
Sababu yote nini? Wewe hujui, yule hajui. Ndio kwa maana yeye kwa sababu ya kutojua kwake ameshindwa kuifuata haki. Wewe uko ndani ya haki, lakini kwa sababu hujui yale ambayo yameandaliwa. Wale wenye kukhalifu ni Muislamu wewe, lakini mlezi. Muislamu wewe, riba unayo. Muislamu wewe, hirizi unayo, paka leo hujavua, na mawaidha yote hayo bado ni mushriki ndani ya msikiti. Na kama wewe mwenyewe huna, mwanao amefungiwa sasa anayo, na wewe waja kuswali na hirizi yuko nyumbani, utataja, utachoka. Una watu unawalea wewe, kula kwao wewe, kuvaa kwao wewe, hawaswali kabisa, ni maturaku swala. Na wewe ndio wenye kuulizwa. Ungelijua yale yaliyoko kwa Allah, ungelijua hali vile ni ngumu kwa Allah, ungelikubali hali hii. Kwa nini tumekubali? Wajinga sisi, hatujui. Pointi ya kwanza, ujinga wa kutojua yale yaliyoko kwa Allah. Adhabu ambayo Allah ameiandaa tuijui, kheri ambayo Allah ameiandaa tunaona ni mzaha, tunaona ni maneno ya kawaida. Ndio kwa maana watu tumekaa. Hadithi ya Anas ambayo ni mutafaqun alayhi. Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume aliwaambia maswahaba akasema, lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaytum kathiran. Anas anasema siku moja Mtume aliwahutubia maswahaba akasema kuhusu pointi hii ya watu kupawa na amani, watu kuketi kama kawaida, wakatosheka na hali zao na maasiya yaendelee. Anas anasema Mtume aliambia maswahaba, jamani, lau mungelijua yale ambayo nayajua mimi. Yani hapa ni jambo ambalo watu hawalijui, jahili kunako yale yaliyoko kwa Allah, kwa sababu hatujui. Mtume anaambia maswahaba, jamani, lau mungelijua yale ambayo nayajua mimi, mungelilia sana na mungelicheka kidogo. Lau kama munajua, ingelikuwa munajua yale ambayo nayajua mimi, mungelicheka kidogo na mungelilia sana kakumuogopa Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtu ambaye angeliketi maasiya yako mbele yake na akaridhika nayo na akasema kwamba haya ni ya malimwengu bwana, haya mambo ya kawaida bwana, hakuna pa kwenda bwana. Ungeniweza. Kwa nini tumeweza sisi? Hatujui kule kuna nini. Anas anasema Mtume aliposema hivyo, faghatwa ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama ujuhahum walahum hadin. Maswahaba walipoambiwa hivyo na Mtume walifinika nyuso zao na huku wana kilio kikubwa. Mimi na wewe tufanyeje? Nimekuambia mtu mmoja katika sisi leo ukianza kumtajia makosa utachoka. Mtu mmoja tu, yani mikhalafa yake ya kisheria, na hana wasiwasi, na mambo ya kawaida kabisa, mambo ya kawaida. Yani we leo ukiambiwa ya kwamba kukata ndevu ni haramu, Mtume amekataza, utamuona mtu akikodoa macho. Ukiambiwa Mtume amekataza wanaume kumuruta nguo zao chini kama wanawake, haramu, nguo zako zisiende paka chini kwenye nyayo zako, Mtume amekataza, utamuona mtu akikodoa macho. Tena utamkuta na ustadhi aswa, ustadhi ndevu kaziramba zote kipara, ana kanzu kama baibui, na huyo ni ustadhi tena yuatoa darasa.
Jaribu kumweleza hapa, mtajadiliana mpaka kesho. Ndio yale yale, wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilm wala huda wala kitabi munir. Wewe kwa akili yako, kwa sababu hujui madhara ya kumkhalifu mtume, akili yako inakuambia kwamba si nimeswali mimi, si ni Muislamu mimi, si nimeswali, hiyo sunna tu, si ni sunna tu, hiyo ni sunna. Unaona ujinga? Siku zote hali inakuwa kama, yaani mtu anapokuwa hajui madhara ya ubaya ya kile anachokifanya, anakuwa na hali kama hii. Yule ambaye anajua madhara ya kitu hicho anaogopa mno, anakuwa mbali na kitu hicho. Kama vile wewe unapojua mazuri ya kitu unakimbilia kitu kile kwa sababu wajua mazuri yake. Jahali, ujinga, ni sababu ya kwanza ya kuwafanya watu wakatae haki, wasiikubali. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. أيها المسلمون عباد الله، المانع الأول وهو الجهل له دافع يدفع إليه، انتبهوا له. Watukufu katika imani, hiki kizuizi cha kwanza ambao ni ujinga. Ujinga si kwamba mtu si msomi, amesoma lakini hajui kile kilichoko kwa Allah, uhalisia wa hali kwa Allah iko vipi. Kwa yule atakuwa ni mkosefu, hali yake iko vipi, na yule ambaye atakuwa ni mwema, hali yake iko vipi. Tunapokosa kujua hali hii, inatupelekea sisi kuidharau haki na kuikataa haki na kutoikubali haki na kutoikumbatia haki, walivyofanya wenzetu walipojua. Wenzetu wa mwanzo walijua, ndipo pale ukasikia kwamba waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, waliomba msamaha wao na wakaahidi wakasema, ya Allah, sami'na, tumesikia na masikio yote mawili, wa ata'na, na tumetii, tuko tayari kufuata. Je, mimi na wewe tutaka hiyo pepo ambao wako akina Abubakar, akina Umar, akina Uthman, akina Ali waliosema sami'na wa ata'na, tutaka tuingie hapo? Na hizi hali zetu hizi, wewe mwenyewe alivyosema Allah, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja katika sisi wajua lake lipi. Wallahi, kila mmoja jua lake lipi. Wamjua wewe, nafsi yako waijua vizuri, faili yako waijua vizuri, umemkosea Allah wapi na wapi wajua. Sasa keti ujiulize, je, ni mjinga mimi? Haujasikia maneno ya Allah? Haujasikia maneno ya mtume? Hujasikia kwamba mtume amekataza, kwamba Allah amekataza? Kwa nini mpaka leo bado wewe hujawacha? Wewe wakubali uingie katika hii listi kwamba wewe ulikuwa mjinga? Wakubali? Tumalize khutba ya leo kwa kutaja sababu inayopelekea watu katika hali hii ya kukuwa wajinga na kutokubali yale ya Allah na kujadiliana na kubishana na kufuata mambo mengine wakawacha yale ya Allah. Sababu kulingamana na ulama wetu wanasema ya kwamba dhaful iman
bilghaibi, habari hizi ni adimu, tanabahi. Wewe waweza ukawa waswali, wafunga, watoa zaka na hata hija umekwenda, ni haji hapo ulipo umekaa hapo, ni haji wewe, lakini maajabu yale maafia yako hujawacha. Hebu jiulize. Ulama wanasema ni kule kudhoofika kwa kipengele kinachoitwa al-imanu bil ghaibi, mtu kuamini ya kwamba kule kwa Allah yapo maisha, si hapa duniani alafu yameisha. Tatizo hili walikuwa nayo waliotangulia, na tatizo hili lipo mpaka leo. Yaani kuna watu wako katika Uislamu lakini wanashaka kubwa sana kama yawezekana mtu afe, azikwe, aoze, kisha mtu huyu afufuliwe tena, arejeshwe alivyokuwa. Pana shida hapa. Waliokuweko mbeleni Allah amewataja katika aya nyingi, lakini kwa sababu khutba ya leo mimi mwenyewe nia yangu nilikuwa nataka nisirefushe hii khutba, nataka nishuke, lakini muniruhusu nitaje kitu kimoja. Anasema ya kwamba katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, ukiangalia suratul Mu'minun aya ya 35, Allah anasema jamaa kule mwanzo kule waliambizana, rudi nyuma kidogo, hawa watu wanamwamini Muhammad vizuri sana, mpaka wao ndio walimbandika jina wakamuita Aswadiku al-Amin. Mawili haya yalitoka kwa Quraysh, sio Waislamu. Quraysh wale watu wake wale ndio walimuita muaminifu na ndio walimuita mkweli. Yaani wale mabwana walikuwa wanaamini kwamba Muhammad anavyosema ni kweli kabisa. Chunga hapa. Yaani wewe waweza kukaa ukasema mimi ni Muislamu, naamini kila kitu, Qur'ani naiamini, lakini mbona ufuati? Chunga usiwe kama wale pia walikuwa kubali kwa Muhammad ni mkweli, lakini hawakumfuata. Sasa katika masala ya watu kupewa malipo baada ya kifo, hapa pana shida kubwa. Mwenyezi Mungu anasema walisema wakaulizana, ayaidukum annakum idha mittum annakum mab'uthun, annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idwaman annakum mab'uthun. Huyu Muhammad anawaambia wale wakubwa wao, viongozi wale wenye wana kauli katika jamii, wanawaambia wale wa kufuata. Tumezungumza makundi mawili, kuna walinganizi na kuna wale wenye kufuata. Wale walinganizi, wale wenye kauli, waliambia hawa wengine hivi, Muhammad anasema annakum idha mitum, mukifa, wa kuntum turaban, mukawa michanga, wa idwaman, mifupa, annakum mab'uthun, eti mtafufuliwa tena. Heihata heihata lima tuadun, haiwezekani jambo hilo, haliwezekani kabisa. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin, in huwa illa rajulun iftara ala Allahi al-kadhiba wama nahnu lahu bimu'minin. Wakasema jamaa, haiwezekani kufufuliwa, haiwezekani, na sisi tunaishi tu, kisha mtu akifa ndio basi yameisha. Kuna wanadamu wengi wana akida hii leo, wengine wako katika Uislamu, anaamini kwamba haiwezekani. Ndio kwa maana wewe unapoambia watu kwamba kuna matokeo ya matendo mabaya, kuna matokeo ya matendo mazuri, kuna mtu anakaa na wasema nini huyu?
ana akida hii ya kwamba mtu akifa ndio basi yameisha, au mambo sijui kuna adhabu ya kaburi, wamekutangulia watu huko. Allah amesema watu wako huko washasema hivyo, washapinga Allah, wamemjadili mtume mno, wakakataa kwamba haiwezekani. Wewe wafanya muraja tu, wewe wafanya revision, wenzako wametangulia huko. Lakini nikimaliza Allah anakuambia, angalia suratul Waqi'a, namaliza suratul Waqi'a aya ya 86. Ikiwa wewe unashaka na mambo haya ya kwamba kuna matokeo utayapata, sawa ni mabaya au ni mazuri, nenda ukasome suratul Waqi'a. Habari kubwa, lakini niende pale kwa point. Allah anasema falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum swadiqin. Ikiwa hamuamini ya kwamba ukitenda mabaya utakwenda kulipwa ubaya, na ukitenda mazuri utakwenda kulipwa mazuri, ikiwa hamuamini hilo, ndio kwa maana mnakhalifu, ndio kwa maana mmekatalia maovu yenu, kwa sababu hamuamini kwamba baada ya kifo kuna kutolewa tena. Zile aya mnashaka nazo. Nimekuambia jahili, tuko kwa pointi ya ujinga, mtu kutoamini ya kwamba kule kwa Allah pana kazi, kuna maneno kule. Allah analeta challenge, anasema tarji'unaha in kuntum swadiqin, basi regesheni nafsi ambayo nimeichomoa, mregesheni uhai yule ambaye nimemfisha. Mkisikia kuna mtu amefariki, nendeni mumregeshe uhai. Hiyo ni challenge kwa wanadamu wote duniani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Turegeshe mtu mmoja tu, ankufa mtu, tuleteni doctors watoke kila mahali waje wamregeshe mtu. Sasa kilichoko hapa ni kwamba ikiwa hamuwezi kumregesha mtu ambaye amepokonywa uhai na Allah, pendeni msipende, jueni ya kwamba malipo yapo. Ndugu yangu katika imani, wataka yapi wewe? Wewe kama wewe, achilia mbali watu wengine, wewe kullu nafsin bima kasabat rahina, kila moja kesho na yake. Wataka yapi wewe? Khutba inaendelea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين. اللهم فأعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.